minha mesa. We're making it touch your soul. Take you to a place you never been before. Africa tunaika mia tu most most bana. I'm Kenyan, so you know I'm a marathon runner. Unaishiaje vi basic, nika kesho iko promise. Na kuna era sitesi, napenda album ya Chronics. Nyuma yangu na jeshi, nomba niende mbali. Wana kungoje udedi, waende wagawe mali. I'm currently not in a position to kill poverty. Sina kitu kwa mpesa usini hale please. Natafuta kitu in many different currencies. Blank check disease. Wife akidai shopping twende overseas. Mekam na gari kubwa let me show my kids. Nazia kajui ya meza wone emblem jadinya. Shinski ndio stima wacha Kenjen nani. Keep jogging, keep jogging. Shule tuko high kama shule. Najua hapo likosha hapa tu ni fry kabla ukule. Kila dogiko na siku yake. Napaka maisha.